hatuna sababu. Wakenya tuna nia, Wakenya tuna uwezo ya kupeleka serikali ya Jubilee nyumbani. Kweli urongo? Kweli urongo? Sababu ya kwanza, wana Jubilee ni waongo. Sina waongo? Sina waongo? Laptop ya shule zilikuja? Zilikuja? Ile barabara ya lami kilomita 10,000 zilikuja? Zilikuja? Siku hizi wanakimbia, wanakuja, ati wanazindua barabara, ati ujenzi ya barabara. Na hizi mabarabara ambayo wanazindua ujenzi haziko katika bajeti. Pesa hakuna hata ndururu. Juzi mtu anakuja, atakuja kuzindua barabara. Wamekosa ile. Sasa wangekuwa wanafungua barabara ambayo imeshatengenezwa, sio kuzindua kuanza kazi. Wanaleta matrakta hapo, saa ile wanatoka, trakta inatolewa, sio? Maanake hakuna pesa kwa hiyo mpango ya pesa. Sawa sawa. Sasa wanatafuta kitu yote ya kuzindua. Hata ukiwalika yeye Ruto aje kwa nyumba yako, azindue show ndani ya nyumba yako, atakuja. Afungue choo, zimekana hii choo ya nyumba ya Wajala ilifunguliwa na makamu wa rais wa Jamhuri ya Kenya. Waliahidi vijana kazi. Kazi mmeona vijana? Mmeona kazi? Na kina mama mmeona? Imeonekana?